In Kenya, led by Trans Nzoia Governor George Natembeya, convened a public gathering in Kakamega, dubbed the Mulembe People's Assembly. The assembly, which is part of a series of public meetings aimed to unite grassroots leaders from the region, seeks to consolidate the Mulembe nation. During the event, the leaders strongly criticized the region's senior officials, accusing them of failing to deliver meaningful development and vouch for a higher number of cabinet appointments despite their high-ranking government positions. Hakika Mwenyezi Mungu ametubariki, sisi ni watu wa Mulembe. Tumeshikana na hiyo mambo unasikia Luya Unity. Sisi tuko united. Lakini mbona hatuendi njia moja? Tuje upande wa economy. Tukianza nchi hii, Western ilikuwa na nguvu sana. Sasa tuko wapi? Na wingi wetu, na ujuzi wetu, na watoto wetu ambao wamesoma, mbona sisi ni maskini? Mimi naomba Gen Z. Mimi nawaomba tafadhali. Yes. Mimi ni kama nyinyi. Yes. Mimi sitaki muendelee kukufa. Yes. Sitaki muendelee kupoteza ajira zenyu na vitu zenyu. Mimi nataka easy points ambazo mko nazo on issues of accountability at the county level, at the ward level, and also at the national level, we get a structured way in which leaders can be accountable to the common mwananchi. So mimi nataka tukae na nyinyi chini tuelewane. Muniambie jinsi vile mngependa tuhusiane na nyinyi so that malalamishi yenu ifikie serikali bila mtu yote kukufa, bila mtu yote kupoteza maisha yake.